to all the problems to this country. Thank you. You can show them. Thank you. Thank you, thank you. Ndugu wa Kenya, ndugu yangu Raila Amolo Odinga, ndugu Kalonzo Musyoka, ndugu Musalia Mudavadi, na ndugu Isaac Ruto, governor wa Nairobi, viongozi wote wa muungano wetu, waheshimiwa wananchi. Leo ni siku ya ajabu. Tuko hapa kuendelea kuandikisha historia ya nchi yetu. Tuko hapa kuendelea kuwaeleza wa Kenya nia yetu na kuwajibika kwetu kama viongozi kukomboa nchi yetu kutoka utawala mbaya, utawala chafu na utawala usiojali maslahi ya Wakenya. Tuko hapa leo kwa njia ya furaha ya kipekee kumpokea ndugu yetu Isaac Ruto na chama cha Mashinani kama kielelezo kwa Wakenya na dunia mzima kwamba NASA ni muungano wa Wakenya bila mipaka, kwamba NASA ni muungano unaleta Wakenya kutoka jamii zote ili tubadilishe nchi yetu. Ndugu yetu Isaac Ruto, vile mmeelezwa historia yake ya ujasiri na ufasaha wa uongozi wake unajulikana. Yeye si mtu wa kuogopa. You've seen how he has been taking on a man who by historical accident shares a name with him. Mumesikia vile yeye amekuwa kiongozi wa magovernors. Na juzi tumekuwa kwake Bomet. Na tuliona ya kwamba watu anaoongoza wanampenda, wanamuamini na amekuja na wao. Kwa hivyo sisi kama wananasa, we have unconditionally accepted and admitted our brother Isaac Ruto and chama cha Mashinani into NASA as an equal and qualified partner. Na tutatembea pamoja. Tunawaomba sasa.